Hello guys, leo ninakwenda kukuletea uchambuzi wa game nyingine lakini pia jana nilitoa uchambuzi wa game ile game nilisuspect kwamba inaweza ikatoa draw au akashinda wa nyumbani. Ile game imetoka draw, kwa hiyo kwenye utabiri wetu wa kwamba nyumbani atashinda tayari pale tulikuwa tumesha fail, lakini hiyo inatokana pia na aina ya mchezo jinsi ulivyo. Lakini nilisuspect kwamba both team to score itakuwepo, na kweli both team to score ilikuwepo. Sasa leo ninakuletea game hii. Hii game ya leo ni Aston Villa anacheza na Liverpool. Sasa nianze kwanza kwa uchambuzi wa Aston Villa pekee, alafu tuje kwenye uchambuzi wa Liverpool, alafu tuone matokeo haya yatakuwaje, na nitaeleza haya matokeo kulingana na huu mtiririko kwamba nini kifanyike. Sawa? Lakini pia jana nilitoa collect score. Mwisho nilitoa expert ya collect score ambayo ni 2-2, na 2-2 ile imetoa vile vile kama nilivyosema 2-2 basi imetoa. Kwa hiyo tunaona katika uchambuzi kuna mambo mengi tunatakiwa kuyazingatia. Sasa nikianza na Aston Villa, kwanza kabisa Aston Villa yuko nafasi ya 9, ana point 38. Sawa, katika mechi 25. Wana rekodi nzuri ya kucheza nyumbani hawa Aston Villa. Lakini pia kuna mshambuliaji wao ambaye ni Morgan huyo Rogers. Yeye yupo katika fomu nzuri sana, ana magoli 11 katika mashindano yote, na ana hat-trick pia kwa game ambayo alicheza na Celtic, alipata hat-trick katika game ile. Sawa, hiyo ni takwimu tu kwa ufupi kwa Aston Villa, manake kwa nyumbani anakuwa yuko vizuri. Yuko vizuri na wana mfungaji wao mzuri. Sasa tukihamia kwa upande wa Liverpool, tunaona Liverpool yeye ndio katika ligi kuu yeye ndio kinara. Ana point 60, ana magoli chanya 36, mabao waliofunga ni 60 na mabao ya kufungwa 24. Yes, wana rekodi bora wakiwa ugenini hawa Liverpool hawa. Wamecheza mechi 14 na wameshinda mechi 9 katika hizo game 14. Kwa hiyo hata hivyo lakini hawa Liverpool wana majeruhi, wanakabiliana na majeruhi baadhi ya wachezaji wao, kama kuna beki Joel Gomez. Huyu ana maumivu ya misuli, kwa hiyo atakuwa nje kwa muda wa wiki kadhaa. Lakini pia kuna huyu Cody Gakpo, huyu pia hata kuwepo katika mchezo huu wa Liverpool wa leo, hata kuwepo kwenye mechi hii. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba tayari hii game ina ushindi kutokana na mapungufu sasa ambayo baadhi ya wachezaji wawili ambao hawatakuwepo kwenye kikosi cha Liverpool. Manake tunampa nafasi ya Aston Villa kuweza kuscore. Hapa nadhani utakuwa unanielewa vizuri sana. Tunampa nafasi Aston Villa kuweza kuscore. Kwa hiyo kama ataweza kuscore, Liverpool ana squad nzuri. Sio tu kwa kutegemea hao wawili kwamba ana wachezaji wengi ni wazuri. Kwa hiyo bado Liverpool ana uwezo wa kushinda kwenye hii game. Sawa, ana uwezo wa kushinda kwenye hii game vizuri kabisa. Lakini pia ataruhusu goli kutokana na baadhi ya vitu havipo sawa. Unajua mchezaji mwingine anapokosekana, hata wachezaji wengine ambao wanakuepo katika ile timu na wanajua mchango wa yule mtu ambaye anakosekana, huwa wanaingiwa na kitu fulani ndani. Kwa hiyo ile inawapelekea pia kutokuwa timamu sana kimchezo. Hii inawapelekea kuwa hivyo. Kwa hiyo mimi game nakwenda kwenye special na nakwenda kutafuta win and both team to score. Sawa, ambaye ni away win and both team to score, ambaye odd yake ni odd 3. Hii unayoiona hapa. Sawa. Kwa hiyo moja kwa moja
nataka tu nikueleze kitu kimoja. Katika hizi game unatakiwa ujue kitu kimoja. Unapofanya uchambuzi wa hiyo game husika na unapofanya analysis ya hiyo game husika, lazima ujue kuna vitu ambavyo wewe unatakiwa uvitathmini na uongeze knowledge yako. Yani uongeze pia knowledge yako kwenye huo mchezo. Hebu utathmini huo mchezo uone utakuwaje. Sawa, hiyo itakusaidia sana. Lakini nakupa extra ya leo. Jana nilikupa extra ya collect score, lakini leo sikupi extra ya collect score. Leo nakupa extra ya straight win ambayo unakwenda kumpa Sporting Lisbon kushinda mazima. Odi yake ni odi 4. Hii ni extra. Sawa kwa nini nimemuua Dortmund kwenye hii game? Nimemuua Dortmund kulingana na supermarkets ambazo wamezitoa katika arrangement zao, ndio maana nimempa Lisbon. Kwa hiyo Lisbon au kwa jina nyingine anajulikana Sporting CP. Huyu leo yuko ugenini, kwa hiyo atakuwa yuko makini sana na Sporting CP kuna kitu anahitaji kuprove wrong kwenye mchezo huu. Japokuwa hii game sijafanya itathmini ya kuichambua sana, lakini hii ni kama extra. Basi tutazame nini ambacho kitakwenda kutokea. Kwa hiyo game ambayo utatoa extra ni hii hapa, ambayo ni ya Dortmund versus Sporting CP. Kwa hiyo mpe Sporting CP kushinda. Sawa. Sasa acha kwanza ni create code. Guys, huu ni utabiri na nataka ujue kwamba kutabiri kunahitaji uvumilivu na pia unatakiwa kuelewa nini maana ya utabiri. Kwanza unatakiwa kuelewa. Kwa hiyo usije ukaweka pesa alafu baadaye ukaja kujilaumu. Hizi ni analysis. Kwa hiyo unaweza ukabet responsibly, ukabet kiasi kidogo ambacho hata kama ukilose, yes, haiwezi kukuumiza sana, kwa sababu kulingana na wewe income yako ikoje kwa siku kwenye shughuli zako na ulitenga budget kwa kiasi gani. Sawa hiyo ndio itakupa wewe mwelekezo mzuri sana. Basi kwa hii total inakuwa odi 13. Guys, kama ni mgeni kwenye channel hii pendwa, naomba usubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video. Basi utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Thank you so much.